President William Ruto has hinted at a plot by unnamed foreign actors undermining his government days after yielding to demands to drop the controversial finance bill following countrywide protests. Ruto, who was in Kajiado, accused unnamed individuals of trying to ascend to power by sponsoring chaos in the country. Fatma Bugu has the details. President Ruto says he will not bow to pressure and give up power, asking his critics to wait for 2027 when they will have a chance to vote for their preferred candidate. So, kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana. Sindio? Hakuna problem. Sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu erevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. The president warned unnamed foreign powers of sabotaging his government by sponsoring chaos. Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo sijui wapi kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation. So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ulete fujo Kenya. The president has come under the fire in the recent past weeks as Kenyans took to the streets to protest against poor governance and overtaxation. However, efforts by the youthful generation to agitate for change has been lauded. Natoa shukurani kuu, maana hata mimi nilikuwako niko katika hali ya wasiwasi na kusema kweli kiongozi anaweza shukisha kibri chini na kubali matakwa ya wananchi. Watoto wamefanya historia leo imeandikwa katika nchi ya Kenya. They have called on the youth to now shift focus to the counties and hold their leaders accountable. Na tunawaambia pia vijana waache kuangalia pia ile mambo ya kule serikali kuu pia peke yake. Waje sasa hapa kwa county pia. Waangalie pia ili transparency iweko na wananchi pia wajue zile matumizi. Revolutions are not rushed. Revolutions take time. And if we rush revolutions, we might lose this country. Revolutions is about strengthening our institution. And that is exactly the report that was enacted yesterday. This comes as the youth continues with their Shujaa Memorial Services concerts. On his ex handle, Boniface Mwangi says the county government of Mombasa has declined to give them a venue to host the Mombasa edition of Shujaa Memorial Concert. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.